Sorry, tulikuwa tuna, tuna record, but hapa araka, araka. so tabia ya kwanza nimesema mambo ma, machache ambayo yatamfanya mtu aweze kuwa na afya njema tabia ya kwanza ni kulala ulale walau masaa saba mpaka nane na watu wengi uh, wawalali kwa sababu tu uh, wanaangalia movie wengine, wengine. kuna mtu kaniandikia series kuna wengine wanachezea wana, wana, wana simu masaa yale kuanzia saa tatu mpaka saa sita hapo unakuta mtu upo upo tu na unapoteza masaa mengi usipolala unauchosha mwili wako baadaye magonjwa mengi yanaweza kuwa ya na yanakuwa baada ya wewe kuwa umechosha mwili wako kwa muda mrefu ukiweza kulala mwili wako pia unapata chansi ya kujisafisha vizuri sana ukiweza kulala mwili wako pia unapata chance ya, ya kufanya kazi vizuri metabolism inafanya kazi vizuri so walau ulale masaa saba mpaka nane na yanatosha kabisa kuweza kuwa na afya njema na yatakusaidia kwenye kupungua uzito kwa wale ambao tunataka kupungua uzito tabia ya pili ambayo ni muhimu sana ni mara nyingi sana nikiongea na watu wananiambia mazoezi ni kitu ambacho ni kigumu sana yani ni kitu ambacho hawezi kufanya na wengi huwa tuna ile notion kwamba lazima nifanye mazoezi niende gym lakini pia mtu mwingine anasema lazima mazoezi niende uwanjani nikanyanyue vyuma au ni nikienda nikanyanyue vyuma hapana kufanya mazoezi unaweza kufanya sehemu yoyote ile na mazoezi sio kila siku unaweza kufanya mazoezi walau mara tatu mpaka mara nne kwa wiki unaweza kufanya sehemu yoyote ile mazoezi ili mradi utoke jasho kidogo unaweza kufanya pembeni ya nyumba yako unaweza kufanya ndani kwako hata sebleni kwako kama hiyo picha inavyoonekana hapo na mazoezi yapo aina mengi ukichukua simu yako leo ukaingia ukaandika mazoezi ambayo hayana hayana yoyote unapata trainings za mazoezi ambao unaweza kufanya hata pembeni ya nyumba yako ndani kwako na kwa nini mazoezi mazoezi mwili wako ulivoumbwa umewekwa uweze kuwa flexible uweze kumove unaona kabisa ukikunja mkono unakunjika ukikunja goti linakunjika kwa sababu mwili wako ndo umeumbwa hivo so ukiwa ufanye mazoezi au unakuwa utendei mwili wako au uh, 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 haki kwa sababu tunakula kila siku tunakunywa na unapokuwa ufanye mazoezi unashindwa kutoa zile sumu ambazo ziko kwenye mwili wako unashindwa kutoa mafuta mabaya ambayo yako kwenye mwili wako unashindwa kuwa na afya njema ambayo unahitaji kila siku so mazoezi jamani kama ni mtu ambaye hufanyi mazoezi jaribu kuanza kuwa mtu wa tabia ya kufanya mazoezi unaepusha mwili wako kwenye vitu vingi kama unafanya mazoezi lakini pia ukiachana na kufanya mazoezi Uh, uh, kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ili uwe na tabia njema ni kunywa maji kunywa maji na kunywa maji jamani ni uh, haikwepeki kuna mtu mwingine anaweza kasema bana mimi maji sinywi na anajisifia kabisa jamani maji ni muhimu wanasema maji ni uhai kwa nini maji ni uhai kwa sababu asilimia zaidi ya sabini ya mwili wako ni maji hiyo kama unywi maji basi nafasi mwili wako haupati nafasi nzuri ya kufanya kazi vizuri lakini pia unaweza ukapata magonjwa mabaya kwa sababu ya kuto kunywa maji maji yanasaidia metabolism ya mwili wako maji yanasaidia pia Uh, kwenye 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 figo figo zinaweza zikajichuja vizuri zikachuja uchafu vizuri endapo kutakua ma, unapata maji ya kutosha na watu ambao hawanywi maji ma, mara nyingi sana utasikia figo zimefeli figo zina mawe mawe vitu vingi kwo maji ni muhimu sana na maji tunavyozungumzia basi ku, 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 kupaniki utakunywaje maji maji ni nane kwa, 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 kwa siku na wengine wameenda wame kabisa kwamba uweze kunywa maji kutokana na uzito ambao uko nao yaani mfano uh, kila kilo moja uh, sorry kila kilo ishirini upate lita moja ko kama u una kilo stini uweze kupata lita tatu za maji maji ni muhimu kwelikweli sababu maji ni uhai na kitu ambacho kitakusaidia kuweza kunywa maji kirahisi hebu hapo kwenye chats niandikie wewe unakunywa lita ngapi za maji mimi pasnal nimejitahidi na kunywa kuanzia lita tatu saa ingine naenda mpaka nne za maji na, na kilicho nisababisha niweze kunywa hivi mi nimetafuta dumu kubwa ambalo lina lita mbili ambalo nalijaza na linanisaidia nikiwa nalo karibu basi najikuta na kunywa maji mengi sana nikienda mazoezi basi najikuta na kunywa maji mengi sana lakini hii maji ya kununua wengine unanunua maji unakuta uyamalizi unayatupa mwingine unakuta unaona umbali kwenda kwenye friji mwingine hata na ofisini kwake kuna dispenser kabisa anashindwa kunywa maji lakini ukinua na dumu yako ukawa unatembea nayo au unakaa nayo ofisini nayo nyumbani unakaa nayo ofisini itakusaidia uweze kunywa maji sasa hakikisha kwa siku unakunywa walau lita mbili lita mbili zakimminika ambacho ni maji yanakuepo kwa kiasi kikubwa sio lita mbili za pepsi au kokakola au tu izi zingine maji ni muhimu o maji yatasaidia unaokunywa zinabadilika. Hii ni tabia ambayo ni muhimu sana kuweza kunywa maji ongera sana kuna mtu anasema nakunywa ongera sana lakini kitu kingine kikubwa ambacho kinaaribu afya zetu kwa kiasi kikubwa ni pamoja na ulaji mbaya Eating. Eh, kula tunatakiwa tuweze kula healthy. tunatakiwa tuweze kula vizuri na wanaosema kabisa uh, every time ambapo una, una uh, wanasema every time you eat or drink, you either feeding the diseases or fighting it, uh, fighting it yani kila wakati ambavyo unakula uh, kuna time ambao unalisha magonjwa au una faiht uh, yale magonjwa na mi nikuambie tu uh, kwenye maisha yetu kila siku kutokana na lifestyle ambazo tunaishi waasilimia kubwa sana watu wengi tunakula uh, kwenda ku, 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 ku feed tunakula vyakula ambavyo vinaweza vikatupelekea magonjwa makubwa sana hatuli ku kutokana na diseases. na kitu hii ni picha inaofata huu nasema ni mbaya lakini nataka uiangalie yani unajua sahizi unaweza ukawa na choices fulani kwamba unaweza ukaamua kula chakula kama medicine kula chakula kama dawa au baadaye ule dawa kama chakula huu mfano unamaanisha nini unaweza sahizi ukaamua kula vizuri vya kula kuangalia nini unachokula na ukawa unaonekana kama wewe ni yani unakula kama dawa lakini baadaye uh, unaweza ukaacha hiyo tabia na ukaamua kula ukaamua uwe unakula dawa kama chakula namaanisha nini leo ukaacha kuzingatia chakula chako ukapata pressure ukapata sukari unajua una, baadaye yani chakula chako kitakuwa dawa unakula dawa kama chakula mara nyingi inakuwa hivo na mi na mama mmoja ambaye akaniambia yani mwanangu mi nilikuwa korogo mwezi wa tano akaniambia mwanangu mimi nisipokula dawa za presha, watoto wangu wananifata juu wana, wana, yani wanaweza wakanipanikia kiambiamaneno wakani, wakani mabaya mpaka kwa sababu wamesahau kunywa dawa na wewe mama unataka kutuletea kwa sababu presha ikija ikipanda anawasumbua kwahiyo sasa wewe hebu jiangalie ndugu yangu unakulaje unaangalia unavokula na kama ukiachia hili swala inamaana mwisho wa siku baadaye utaweza kula chakula Chia, uta, utaweza kula dawa kama chakula ukiumwa sukali unakuwa unaulizwa vipi dawa zako umekula leo vipi uh, ume, umeangalia dawa zako leo uh, unaendeleajendeleaj sasa wote tusingependa tufike kwenye tabia sasa ili uweze kuzingatia kwenye chakula ulaji au ulaji mzuri lazima tuzingatie kwenye namna gani ambavyo tunakula namna gani ambavyo tunakula ni kitu ambacho ni muhimu sana na kumbuka it's a choice yaani kila kitu ambacho tunakizungumza hapa ni choices kwa mfano uh, wewe kuamua kula mapema eating time ni kitu ambacho unaweza kukiamua yaani kwamba mimi baada ya muda fulani siwezi kula chakula lazima nile mapema jamani chakula cha usiku saa kumi na mbili mpaka saa moja usiku umeshamaliza kula sio unakula saa nne saa tano saa sita halafu matokeo yake unakula nini unakula vile vyakula vibaya ambavyo vinapelekea wewe kutokuwa na afya njema lakini pia unaweza kuangalia aina gani ya chakula chakula ambacho ambacho unakula unakula ni muhimu sana kuangalia unaweza ukachelewa kula sawa mara moja mara mbili lakini unakula nini kuna wengine tunarudi saa tano usiku nyumbani kwetu tunakula wali marage, aa, wa, yani lumbesa au unakula ugali na vitonge viwili vya nyama na lakini unakuta ugali ni mkubwa kwelikweli lakini pia ukiangalia kuna watu ambao tokea asubuhi unakula asubuhi mtori chapati kadhaa na pepsi unakula mtoli, ach, mchana lanchi fulani ya ugali na pepsi usiku wali na nyama na pepsi Yani unajikuta unaharibu afya yako kwa kiasi kikubwa sana lakini ya chakula ni muhimu sana yani unawezekana ukawa nakula lakini je ya chakula inaendana ina, iko balanced. jamani tutafundishana namna ya kula vizuri sana kwa sababu ulaji mbaya unasababisha vitu vingi sana mfano leo mtu ukiwa unakula vibaya kwa kiasi kikubwa sana unatengeneza ya wewe kuwau overweight. Kuwa overweight ni kitu ambacho ni changamoto za kidunia yaani watu wengi sana wana changamoto ya uzito mkubwa na uzito mkubwa huu unapelekea kuwa na diabetic type two, yani kuwa na sukari yaani leo unajua kila kila baada ya sekunde moja kuna watu kadhaa kila sekunde nane wanasema watu wanapoteza maisha kila watu kumi na mbili ambao unakutana nao mmoja ana diabetic yani watu ana sukari sasa sukari hii type two, sio ya kurithi jamani ndio ya kurithi inasababishwa na lifestyle zetu ulaji wetu unavokula wanga asubuhi kwa wingi unasababisha insulini yako iweze kuwa iko juu kwa matokeo yake unapata sukari lakini pia wewe ukiangalia ukiwa na kuulaji mbaya unaweza kupelekea unajikuta unasinzia tu kula kila baada ya kutoka kula unapata matatizo ya joints kuna watu wengine wana mafuta kwenye kwenye maini kuna watu wengine wana mafuta kwenye kuna watu wengine wana mafuta ya hali ya juu kwa sababu ya ulaji mbaya kuna watu wanapata magonjwa ya moyo kuna watu wanapata pia stroke kwa sababu ya ulaji mbaya jamani ulaji mbaya unaweza ukapelekea pia kuwa na kansa sasa ukiangalia hii vitu sio vizuri sana leo tutajifunza namna gani unaweza ukala au unaweza uka, uka kuwa na na, na uzito uliopitiliza lakini statistics zinasema kila wanaume wana kumi basi sita utakuta wako ambayo percent kubwa zaidi ya 50%, okay? na kila wanawake kumi utakuta watano wako jamani sio swala zuri sana kuwa overweighti. na overweighti kama ni, ni kitu ambacho kinaweza kikapelekea wewe kuto, kuto, yani kupata, kupata vitu vingi kama nilivyosema na swala kubwa kwa harakaharaka unajuaje kama uko unaweza ukafanya vitu vya aina mbili cha kwanza unaweza ukapima waistline. Westline ni huo ni, ni mzunguko wa tumbo hapo kama picha inavyoonekana kwa mwanamke unatakiwa usi, usizidi zaidi ya 34, kwa mwanaume usizidi arobaini waistline ni kitu ambacho unaweza kukipima pima hiyo ya tumbo lako utajua lakini kingine unaweza ukapima kitu kinaitwa bmi bode ma, bode index yako na ni uiano wa uzito na urefu kwenye, kwenye mwili wako na haraka haraka tu unaweza ukachukua urefu wako katika sentimita na kwa mfano wewe una sentimita mia stini. kama una mia stini ina maana unachukua mia stini toa mia ko utapata 60 na sasa kikawaida unazidisha ukichukua mia stini ukatoa mia utapata 60 k unaweza ukajumlisha asilimia ukajumlisha tano Kwa wewe unatakiwa uwe na, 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 na uzito wa stini mpaka 65. tano 65 wewe na tano we umefika kwenye denja kwao unatakiwa uwe chini ya hapo ukiwa na stini ndio uko vizuri zaidi basi ikizidi sana 62, na mbili 65 na tatu nne unaanza kuwa kwenye red line ambao utaanza kuona hata wewe mwenyewe Ma, matukio mengi tu kwenye mwili wako unachokachoka kwa sababu tayari we unaanza kwenda kwenye overweight. Kwa kwahiyo leo angalia BM yako, bmi yako lakini statistics zinaonyesha kabisa kwamba ulaji wetu mbaya unaweza kupelekea matatizo makubwa sana mfano hii uh, uh, ni saratani Uh, sa, uh, hali ya saratani ambayo ilikuwepo nchini kwa elfu mbili na ishiina uh, mbili mwezi wa nne nilipata hii statistics na kiukweli inatokana tu na ulaji mbaya yaani leo unajua wale watu ambao wanachukuliwa vipimo wanaojali afya unajua kuna watu wanaumwa lakini wana, hawajijui kama wanaumwa wengine wana, inakuwa late Ndo wanajikuta kabisa ndo kwamba ndo wana, wanaenda kupima ndo wanajigundua wanaumwa kitu fulani sasa hii ni statistics ambayo ilitoa mwaka jana ambapo inaonyesha watu zaidi ya elfu na mbili walifanya vipimo wakakuta wana saratani kwa na na katika watu elfu arobaini na mbili elfu kumi na nne tu walikuwa wanapatiwa matibabu lakini elfu ishiri na nane waliweza kupata w yani walifariki walipata vifo na hebu angalia kwa wanawake saratani kubwa ni saratani ya kizazi mlango wa kizazi the way mtu unavyokula way mtu unavyoishi asilimia kubwa sana lakini pia kuna saratani ya matiti kwa wanaume pia kuna saratani ya asilimia zaidi ya ishirina moja ya tezidume tezidume ni kitu ambacho kina, kina ofisha wanaume wengi sana sasa ukiangalia hapo chini sababu wameandika ni mtindo wa maisha ambao ndo unafanya watu kuwa hivo kuwa kuto kufanya mazoezi tabia ya, ya, ya kubweteka haufanyi mazoezi haufanyi chochote uh, lakini pia unene uliokithiri unaweza kupelekea kwenye hizi saratani zote mbili kwa wanaume kwa na wanawake lakini pia matumizi ya tumbaku kama sigara uh, okay, na vitu vingine ulevi uliokithiri uh, yani kuna na ulaji mbaya na kutokula mbogamboga mboga, matunda vyote hivyo vinasababisha saratani sasa ndugu zangu ambao tunasikiliza hapa mimi nataka uangalie uchukulie serious kwanza kuangalia hizo tabia zote ambazo nimezitaja sasa ili uweze kuepuka na hivi cha kwanza tunaanzia na wewe unavoanza kula unakulaje Guys, unatakiwa kula plate yako inatakiwa kuwa hivyo nusu ya saani yako iwe matunda na mboga mboga nusu ya saani iwe na matunda na mbogamboga mboga. na hizi zote zinasaidia afya yako kuwa bora vizuri lakini pia upande mdogo wa tani yako unatakiwa uweze kuwa, kuwa na wanga kidogo ukupe nguvu na uwe na protini pia uweze kuwa na afya bora na, na, na mwonekano mzuri lakini angalia yako lazima ihusishe maji unywaji wa maji koo wewe kunywa maji ni kitu ambacho ni cha msingi lakini pia upishi wako lazima uhusishe mafuta ambayo ni hetha jamani tuna coconut oili tuna veg oil tuna, tuna mafuta ya rizeti tuna mafuta ya, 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 tuna mafuta aina tofauti tofauti mafuta ya nazi yote yanaweza akasaidia kupikia lakini lazima yawe yawee yani uwezi kuweka kwa kiwango kikubwa ukiweka kwa kiwango kikubwa chakula chako pia hata kama unapikia mafuta au mafuta ya, ya, ya mzaituni sijui yote yanaweza akawa akawasababisha pia mafuta mabaya kwenye mwili wako ambayo effect kubwa lakini pia wamesema active uwezi ukasema mimi naishi heathia, kama unakula tu heathia, lakini hauzingatii mazoezi jamani hiyo hiyo kabisa nilikuwa nasoma soma kwahiyo kuna vitu vingi vya kujifunza lakini pia kuna pyramid of eating yani kwamba wewe asubuhi lazima yani pyramid wengi tunaanzia juu tunageuza chini lakini angalia hiyo pyramid ilivyokaa asubuhi unatakiwa uwe na ule vitu lainlaini mboga mboga na vitu kama hivyo then uweze kula hapo utapata zako then uh, uta, utakula pia carbs kidogo lakini asubuhi ndo mtu unashindilia machapati ya kutosha hauwezi kuwa na afya nzuri Kwa afya yako jamani ni muhimu kuzingatia hizo tabia na hizo tabia jamani kama nilivyosema tabia zinajengwa zina hivi ni vitu ambavyo unaweza kuvijenga kila mtu angependa aishi aonekane hivi kama wazee hapo wanavyoonekana. na hapo unaona wanafanya mazoezi na jamani vitu unaweza kuvifanya ukaamua tu kwenye, mwiliwa, kwenye maisha yako unataka kuvifanya na twende haraka haraka kitu gani ambacho kitatusababisha sisi tuweze kuwa na afya bora kwa sababu of course nimeongelea kula mazoezi na kila kitu lakini havitoshi kwa sababu ya ya maisha yetu ya sasa yani ni muhimu sana kuongezea vitu ambavyo tunaita supplements supplements ni muhimu sana kwenye maisha yetu au virutubisho kwa sababu gani na sababu tatu kwa nini utumie virutubisho cha kwanza jamani fruits and veggies uh, yani matunda na mboga mboga vimekuwa less nutritional yani havina, uh, yani havina havina fruits and uh, havina virutubisho vya kutosha yaani leo tunavyokula mbogamboga na, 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 na matunda tunajikuta tunakula kwa kiasi kidogo sana lakini ukiangalia pia ta ulimaji uhifadhi yani kila kitu ambacho tunakila sasa tunapata nutrients kwa kiasi kidogo sana wengine wanakula kidogo lakini pia tunavovila kutokea kule sambani mboleazinazotumika ufatunahifai vitu vinabadilika na rangi tunavipika vina, rangi yake yani unakuta zinapungua kwa kiasi kikubwa. sasa Uh, ni muhimu sana kuongezea virutubisho vitu ambavyo tutaviongea hapa kula matunda wewe kula mboga, mboga za majani ila unaongezea lakini pia ukiangalia katika milo yetu ya kila siku sisi tunakula tuna, overfed and undernourished. yani sisi tunaangalia wingi wa chakula hatuangalii kile chakula kina nini tunakula vyakula ambavyo vinakuwa vina ya uh, nutrients kabisa na na hiyo inatupelekea sababu nyingine kwa nini tutumie tutumie uh, supplements kwa sababu tuna tunatua na nutritional gaps yani leo ukiamgia ukianzia asubuhi unakuta chakula chako ni carbs vitu vitamu vitamu na processed food kwa kiasi kikubwa kwa unakuta mtu hata protini haipo mboga mboga mna hatuna matunda kwenye vyakula tunavyokula kila siku hiyo mtu yoyote ambaye anataka kuwa na afya njema lazima azingatie pia utumiaji wa supplements. na hii sahizi dunia sasa kama wewe unapitwa kwenye kutumia basi jua tu kwamba dunia haitasimama e, kukusubiri itaendelea tu kwa sababu saizi watu wana, wako wameamka kweli kweli, sababu magonjwa ni mengi na watu wanajali kweli kweli sasa tukirudi moja kwa moja aa, kwenye kupungua uzito ambapo tulikuwa tunazingatia tuna watu wengi wamekuwa kiogopa kutumia package nyingi za kupungua uzito au kuanza tu process ya kupungua uzito hata bila kutumia kitu chochote wanasema ni kitu ambacho busy sana labda ni ngumu lakini pia mimi data je ajifanya kazi kwangu lakini uh, mimi nikwambie tu sisi mimi nataka ni introduce mimi na aloo kualika leo tunataka tuku introduce wewe kwenye program maalum ambazo tunaita 24 days body transformation zitakusaidia kuweza kutransform mwili wako utakuwa na control na mwili wako utakuwa empowered utakuwa na energy utakuwa na confidence yani utaweza kuachieve unaweza kufanya vitu zaidi unajua kuna watu leo hawana confidence kabisa kwa sababu ya muonekano wao kuna watu leo hawazi kufanya mambo mengi sana mimi na rafiki yangu mmoja hapendi viatu vya kamba kwa sababu hawezi yani kuinama ile posture ya kuinama na sio kwamba yani sio kwamba hichi ni kitu ambacho ako nacho mpaka sasa hizi ameshapungua vizuri lakini hiyo kacha ilijengeka toka akiwa na ana uzito huko nyuma kwa maana yeye apendi viatu vya kamba kabisa apendi viatu vya kamba kwa sababu alikuwa na tumbo kubwa hiyo kuinama inamsumbua anapenda viatu vya kuchomeka tu sasa ukipiga hesabu ni watu hawa wako wengi sana ambao wanahitaji kuokolewa wanahitaji kuwa transformed wanahitaji kuwa yani kuweza kuwa na confidence zile ambazo wanazihitaji kwa sababu tu ya hizi ya program zetu sisi program zetu zimeconsider kwanza kwenye afya ya, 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 ya mwili mzima na afya yako ya mwili mzima inaanzia kwenye tumbo lako jamani sehemu ya tumbo sio sehemu ya kuchezea tumbo lako wewe lina, lina kila kitu kuanzia mudi asilimia tisini ya mudi yako inatoka tumboni asilimia sabini ya immune system yako yote inatoka kwenye tumbo lako na mtu kitu tumbo lake anaangalia vitu unavyokula ni kama unauchezea afya yako afya yako ni kitu ambacho ni cha msingi kwenye utumbo wako au akutakiwi kuwe kuna traffic. yani kwenye utumbo wako kunatakiwa kuwe kama kwenye highway yani uweze kula virutubisho viweze kufyonzwa na kuvutwa vile virutubisho vikafanye kazi na uchafu utoke sasa wewe kwenye mwili wako hautakiwi kuwe kuna uchafu wa kutosha na hapa naenda moja kwa moja kwenye mmengenyo wa chakula kwenye mmeng'enyo ya chakula cha kwanza unatakiwa uweze kuwa kuwa msafi na kuwa msafi kwenye mmeng'enyo ya chakula unaonekana hiyo picha ya kwanza hapo ya kushoto hiyo ni, ni aina ya mmengenyo wa chakula ambao unakuwa una, una, una unakuwa na, na uchafu uchafu tunaitwa hivyo vidole vya tumbo ambao vinaitwa ambavyo kazi yake ni kufyonza kila kitu ambacho unakila kwenye mwili wako sasa kama mmengenyo wako wa chakula ni mchafu basi utajikuta huo tumbo lako linakuwa lina uchafu mwingi more mmengenyo wako wa chakula unavokuwa msafi basi the more virutubisho vinavyovutwa na the more unavyokuwa na afya njema kwa hiyo usichezee usi afya ya tumbo lako uwe makini na vitu ambavyo unakula na ninajua na, sio kila mtu ataweza kula every day but lakini mara moja mara yani mara tatu mpaka usi usiwe na siku nyingi ambazo unaaribu kwenye mwili wako usiwe na siku nyingi ambazo hauli vizuri basi hapo ndo utapokuwa na afya njema sasa nikizungumzia kwenye kuachivu, mwa, yani kuachivu afya ya uzito na sisi kwenye programu zetu ambazo nitazungumzia hapa tumens vitu vi, vitatu vya msingi cha kwanza ni smart and calories tunakufundisha namna gani unaweza kula vizuri namna gani pia tumeconsider namna gani unaweza ukatoa calories zile yani calories in, lazima pia ziwe kuna out unacho kila lazima pia kiweze kutoka so tunamfundisha pia mtu namna gani anaweza aka exercise akafanya mazoezi vizuri na akatoa hizo nyingi ambazo ziko mtaani za watu wanaoziuza zimeconsider hizi sehemu kubwa mbili sisi tumeconsider kitu cha tatu ambacho ni cha msingi ambacho ni to feed your metabolism yani program nyingi sana metabolism Metafor metabolism hazijanamaanisha ni how mwili wako ni namna gani mwili wako unaweza Uka, ukapata NH, na, na gani mwili wako unaweza ukatumia hiyo sasa mwisho wa siku metabolism isipokuwa vizuri hivi vitu viwili hapa mbele haviwezi kufanya kazi yani hata ule hetha vipi hata ufanye mazoezi vipi hautapungua kwa sababu metabolism yako haiko vizuri aujausaidia wako kufanya kazi vizuri maana kutana na watu wengi wananiuliza saidi mbona mi sipungui na nafanya mazoezi nakula vizuri ni kwa sababu ajausaidia mwili wake kwenye kufanya kazi vizuri Sasa, we have best programs ambazo zitakusaidia sana kwenye kuweza kufanya hizo kazi uh, vizuri kabisa kwenye mwili wako. Tuna hii program ya kwanza inaitwa itamsaidia mtu kwenda kusafisha mwili pamoja na kupunguza uzito tena. C9 ni, Clean, clean sio kwamba sio kwamba unapungua uzito ndani ya siku tisa, kilo kiloti Hapana, unasafisha mwili ndani ya siku tisa Advantage yake ni kwamba mtu akishasafisha mwili anapungua na uzito ukishamaliza kuna programu yetu ya siku kumi na 15 zote nitaziongelea baadaye hapo mbele vizuri na programu zetu sisi tumekonsid vitu hivi hapa vinavyoonekana kwanza kwenye programu yetu and hunger hormones yaani tunaamini watu wengi wanaoshindwa kupungua uzito ni kwa sababu ya hamu ya kula ovyo ukiwa na hamu ya kula ovyo basi hauwezi kupata hauwezi kupata matokeo mazuri kwenye kupungua uzito lakini ukiachana na hivyo sisi tumekonsida pia namna gani mtu anaweza akaban mafuta yaani unaban vipi mafuta na kuweza kupungua uzito na cha mwisho kabisa tume tumekonsida mwili wako namna gani unaweza ukauka na ukabind, ukablock, ukabind na kuregulate uchafu ambao unakuwa mwilini unakusanya ule uchafu na kuweza kuutoa mwilini zilewe zinabidi zitoke na pia tumeconsider sehemu ambayo ni kubwa ambayo inaunganisha hizi zote ni metabolism kuwezesha metabolism yako kufanya kazi vizuri na mwili wako ukiweza kufanya kazi vizuri basi kupungua inakuwa rahisi sana na nitaongea vizuri hapo baadaye sasa nitachambua hizi products moja moja ili uweze kuelewa hasa kwenye kupungua uzito sasa package ya ina products tano kama zinavyoonekana hapo na products ya kwanza inaitwa gel ambayo kazi yake kubwa ni, ku, ni, ni kusaidia mwili wako kuwa na virutubisho vingi ambavyo mwili unahitaji lakini kwenye, kwenye swala zima la, la kupungua uzito Arovela gel inasaidia kwenye -cleanse, ia -cleanse Digestive system yako na kufanya pia mwili wako uweze kufyonza virutubisho vizuri Aloe vera gel itasaidia pia kuimprove circulation na yani mzunguko wako vizuri kabisa lakini ina metabolism ya mwili ufanisi wa mwili kufanya kazi ina improve pia Uh, ina, inasaidia sana ku ya mwili wako kinga mwili wako sasa kwenye kupungua uzito hapo inasaidia kazi kubwa mbili ku kusafisha mwili na pamoja na kuongeza uvutaji wa virutubisho vizuri utapata hizi juisi mbili ambazo zitakuwa katika lita mojamoja moja. ambazo zitakusaidia sana kwenye kusafisha mwili o bila hizi mbili haiitwi tena sababu hizi mbili ndo zinasaidia kwenye kusafisha mengenyo wako wa chakula sasa pia tuna ambayo ndo kubwa eh, kwenye kusaidia kwenye wewe kuweza kupunguza uzito vizuri ambapo tunaitahi inasaidia ku, a, appetite, kupunguza ile hamu ya kulakula na ambayo pia inamsaidia mtu ambaye anataka kupunguza uzito yenyewe inachofanya pia ina, increase, ina NH katika mwili wako na inachofanya inasaidia mwili wako yni inatumia itatumia mafuta yaliyoko ndani ya mwili wako kwenye kufanya kazi yani inapunguza inayeyusha yale mafuta unajua chakula unavokula kinaenda kile kinachobaki kinahifadhiwa kwenye sehemu za mwili ambapo ndo huwa kinahifadhiwa kwenye mikono kwenye tumbo kwenye mapaja kwenye kifua na hapo ndo baadaye yale mafuta yale yanaendaga yana, baadaye excess ile ndo inatengenezwa kuwa mafuta ndo inaletwa unene sasa sasa mtu unakuta mtu anakwambia nataka nipunguze tumbo nataka nipunguze kifua tu ni kwa sababu yale mafuta yamehifadhiwa sana kwenye hizo sehemu za mwili ko gasine inachofanya inapunguza mwili, yani inasaidia sawa inasaidia yale mafuta ina yale mafuta ambayo yako kwenye hizo sehemu za mwili na kuzi, kufanya iwe nguvu hiyo hapa navoongea natumia NH. unavotembea unatumia kwao kazi kubwa ya gasinia ni kuconvert yale mafuta na kuyafanya ya kuwa NH, na mwili wako unavyotumia kama automatically unapungua pia gasinia ina improve mudi yako yaani ina, ina chemical substance moja inaitwa ambayo huwa inakuwa controlled na hii acid kwa hiyo mtu unaweza ukapata mudi yako vizuri unakuwa na mudi nzuri asijai kumwona mtu anayefanya s anakuwa amechokachoka au anakuwa hana mudi ina mudi yako utakuwa huna auwezi ku njaanjaa nja, hanga na nini hapana kwahiyo inasaidia pia kupunguza hamu ya kula ovyoovyo kwao utakuwa hauna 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 ukiwa unafanya hiiasinia pia kitu kikubwa ambacho inafanya hii uh, hii ndio nimesema hivyo na suppress ina suppress appetite ina control ile appetite na hii kutokana na huu mmea maarufu sana unaitwa gasinia cambodia ambayo hii gasinia cambodia inapatikana nchini huku uh, uh, nchi za Asia huku ndio ni mmea maarufu sana kwa ajili ya hiyo na nikwambie tu unavotumia gasinia utajisikia vizuri utafanya uh, yani ni very effective na utajisikia umeshiba muda wote hautasikia ile njaa na kitu kikubwa sisi products yetu inaitwa plus ina vitu viwili vimeongezewa hapo cha kwanza ina hii uh, ina, ambayo inasaidia pia hadi kwenye ku lakini pia ina chromium ina pia sukari kwa watu ambao wana sukari hii ni moja ya nzuri sana ambayo inaleta ina uhiano mzuri wa sukari kwahiyo mtu ambaye anatumia kazi kubwa mbili cha kwanza inapunguza hamu ya kula ovyo ovyo. Cha pili itasaidia kuyeyusha mafuta yaliyoko kwenye ndani ya mwili. Lakini kuna kitu ambacho watu wengi huwa wanaogopa kufanya programs nyingi kwa sababu ya kuchoka Anahisi lazima akae nyumbani asifanye programs. Sisi tuna products inaitwa Forever Theme ambayo inakusaidia kuongeza metabolism. Mwili wako ukisha mafuta yale niliongelea mafuta yanakuwa yanahifadhiwa sehemu mbalimbali za mwili. Sasa kazi ya Forever them ni kuweza kutransport kuyasafirisha yale mafuta huwa yanapelekwa sehemu moja ya seli inaitwa mitochondria kwenye mwili wako ambapo kwenye hiyo sehemu ya seli ndo huwa band na yanaunguzwa na kutransport inaongeza joto mwili kidogo kwenye mwili wako hautalisikia lakini itasaidia kwenye kuban mafuta yale zaidi lakini pia itakusaidia kuongeza ufanisi wa mwili wako kufanya kazi vizuri sasa forever theme, ina ina ina, ina plans, eh? ambazo zinasaidia ufanisi wa uu mwili na kwenye kufanya hivyo basi ina, ina proses moja ndio inaitwa hiyo thermogenesis pale kwenye mitochondria ambapo nimesema mafuta huwa yanapelekwa yanakuwa band na hii na kitu kikubwa ambacho tunajivunia ni kwamba pia ina green ina green ina green coffee ina green tea humu ndani ina pia guarana seeds guarana seeds ndo zinazo kufanya zinazo kufanya kuwa na energy lakini green coffee na green tea ndo zinaweza kufanya ubani mafuta zaidi kuna watu wananunua slimming tea huko mtaani ambazo zote zinakusaidia kweli kwenye kusa, ku, ku, labda kuunguza hayo mafuta. Sasa hii Forever Them ina zaidi ya green tea. Ina green tea, ina green coffee, ina green uh, ina, ina guarana seeds na ina vitamins B1 mpaka B12 na vitamin C. Kwa ni nzuri sana hata kwa mtu ambaye anafanya sports. Mtu anayefanya sports, unaifanya mazoezi, ukitaka kuwa na energy kubwa, ukitaka kusweat ukipiga hii forever theme una sweti kwelikweli na wale watu ambao wana metabolism ya chini hii inasaidia metabolism kuwa vizuri sana kwa mtu anayetumia hii hata chokachoka -choka na atapata matokeo mazuri sana na kitu kingine tuna hii forever fiber ambazo mwili wako unahitaji kufata faiba walau gram 30 kwa siku na fr wamezingatia kwa kwasababu inasaidia kwenye mmengenyo wako wa chakula fiber ni nyuzinyui zinazotokana na matunda au mboga za majani au vyakula jamii ya mizizi ukimenya ndizi unakuta kuna forever fiber. ukimenya embe kuna forever fiber, fiber itakusaidia uweze kupata ki, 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 so, so, itakusaidia usialishe na hizi programu zetu sio za kualisha lakini pia itakusaidia pia uweze kuwa ume, yani ujisikie umeshiba kwa hiyo kitu kikubwa ambacho inafanya cha kwanza ni kwaiyo unaweza kuix na maji unaweza kuichanganya pia na juisi yetu hiye la rovela ina improve mfumo mzima wa mengenywa chakula inakusaidia ujisikie full kwa utakuwa na cravings za kula ovyo lakini pia ina support pia mpaka functions yani system nzima za kinga mwili system zote za egeny wa chakula lakini pia inasaidia sana kutoa uchafu mwilini hiyo ni moja nzuri ambayo utaipata utapata utapatatanotano kwa siku tisa ambazo utatumia C9. lakini pia tuna products ya mwisho inaitwa right unga ambao ni special protein. watu wengi sana wanashindwa kutumia programs nyingi uh, uh, kwa sababu wanahisi wakati takuaiafaya nini. Nini sisi nzuri sana ambayo hiyo hapo inaitwa right ambayo imeongezewa vitu vingine pia ni very strong antioxidant pia kwa sababu ina, ina, ina beta carotene, na vitamin E ambayo ni nzuri sana kwa, na ni mtu yoyote mtu ambaye anapenda maisha ya very low carb lifestyle, ni mzuri sana kuitumia lakini pia right Ultra, ni nzuri sana kwasababu ina kwao mtu anayeitumia hii anajenga mwili wake vizuri sana ni nzuri kuitumia katika watoto watu wazima ni vizuri wale watu ambao wana vegetarian wanapenda, wanapenda pia hawapendi mambo ya ya wangawanga masukari na nini ni very, very good ukipata hii kijiko kimoja kinakupa gramu

kupata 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 afya njema lakini upungue bila kuonekana umechokachoka na kitu kikubwa niwaambie kwenye hizi programu zetu kuna guidelines, kuna free guidelines, yani mwongozo ambao unakuja tunakusaidia namna gani uta, uta, uta cha kwanza kuanzia kupima utapima sehemu mbalimbali za mwili

na carbs kidogo kwa ajili ya kusaidia pia kuonekana uwe na energy mwili wako unahitaji kuwa na energy juzi nilikutana na mtu gym, ambaye amepungua kilo nyingi sana lakini alivyomaliza kupungua alivyoenda kupima alikuta na cholesterol ya hali ya juu ana mafuta mengi sana kumbe changamoto ilikuwa yule jamaa bwana alikuwa anapungua lakini alikuwa protini tu sasa t apo namaanisha nini kuku samaki mayai laba, laba nyama hizo ndo proteini. akila kwa wingi hizo pekeyake zinaweza kupeleka ukawa unaonekana cholesterol ya hali ya juu healthy haimaanishi ukila kuku peke yake basi ndo hetia. lazima u kiwango yako lazima uweze <clears throat> pia ku kula muda sahihi na kuangalia nini ambacho unakula sisi tutakuguidi kwenye vyakula ambavyo unakula tutakuonesha hiki ni sahihi hiki sio sahihi na ukiwa una, <coughs> unakula watu wengine wanahisi ni gharama sana Pana, wala sio garama ni vyakula vile vile tu unavokula lakini unapunguza portion yako na pia utengenezaji wako utabidi ubadilike hautakuwa the same. Guys, leo ukiamua kufanya hii uh, utapata matokeo mazuri sana C9 ni ya siku tisa sasa siku tisa pekee haziwezi kusababisha upate tabia jamani si tunachokiangalia tunamfundisha mtu mtindo wa maisha na mwili wa binadamu unategemeza tabia ndani ya siku ishirini na moja ukifanya kitu chochote ndani ya siku unakuwa tabia sasa C9 ni siku f ni siku tano

unaenda unapunguza tena na ukataka ku uzito wako kuna maintain uzito wako vizuri sana. Cha kwanza tunaitumia kabla tujla chakula chochote mfano mtu leo unateseka una, una sana na, na unapenda sana kula, ma ice cream manini. basi hii ni moja Kila, ina block zile zileyani ina yale mafuta calories zote zisienze, zisiende kuhifadhiwa kwenye mwili wako na baadaye kuwa uzito kuwa unene hii pia inasaidia ku inasaidia pia support sukari kuweka uiano hii pia ina protein ambayo ina, ina, inasaidia pia umengenywaji wa vizuri kwenye mwili wako unakuwa una afya njema Kwa ila nataka nitoe angalizo kwa mtu ambaye anatumia haimaanishi kwamba ukiwa unakula vibaya hata kama unakula basi usizingatie kula hapana sio mara zote ule tu vibaya kwa sababu unakula basi hautanenepa Ni ni sawasawa na mtu kuwa na na sumu ndani kuwa na maziwa ndani afa seme mi ngoja ninywe sumu hapana jamani unatakiwa pia uwe na vyakula ambavyo unakula matokeo ndio yatakuja vizuri jamani hizi zimeleta matokeo kwa watu wengi sana This are feedbacks ambazo ziko kwa wateja wetu wengi na ukiangalia hapo kuna feedback mtu ana ua kilo bili ndani ya siku, n, siku tatu kabla ajafika siku tisa program ya siku tisa lakini mtu aishapunguza na watu wanapata matokeo mazuri sana huyu amepunguza kilo mbili ndani ya siku tatu akati hiyo mtu unataka kufanya hii program, matokeo utayaona mwanzoni tu wala utaiona baadaye sana watu wanaofanya hii program wanapata matokeo mazuri Imagine huyu amepunguza kilo 6.3 ndani ya siku tisa kuna watu hizi kilo wanapungua ndani ya mwaka au miezi ta at, miezi mingi sana watu wanapata hizi program. watu wanapata matokeo zaidi ya kupungua uzito Watu unajua kuna watu awapati ujauzito kwa sababu mi, ma, milija y mafuta mingi milija yao ya uzazi inakuwa na mafuta haipitishi mbegu kwa urahisi kwa mwanaume sasa simaanishi kwamba ambaye yoyote yule ambaye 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 anapata shida ya ujauzito basi aje atumie program atapata ujauzito hapana lakini zimefanya kwa wateja wengi mi na wateja zaidi ya ishirini ambao wameshapata ujauzito kwa sababu ya hizi program zetu sasa pregnancy inaweza ikaja kwa sababu umesafisha mwili wengine wanakua zinakuwa zikae vizuri kwa misho wa siku anashindwa kupata uzito tuna wateja wengi ambao wameshapata hii matokeo watu wameshapata za kutosha kuna huyu mwingine amesema siamini kabisa kama nimepungua uzito amepungua ndani ya siku tano za kufanya programu yetu jamani inawezekana kabisa kuna watu wanatushukuru kuna watu mimi na rafiki yangu unaweza ukasoma hiyo message hapa anasema uh sisi tukikuuziatuna uweze kuzitumia tuna k kuweza kufanya mazoezi chakula kila kitu tunazingatia na huyu jamaa amepungua vizuri sana yani, unaona unaweza ukamuona hapo amepungua zaidi ya kilo hamsini kupitia hii program na ameweza kupungua ndani ya siku uh, ndani ya miezi sita kati mi namhudumia anaitwa yuko mpaka huu ni mwaka wanne anatumia hizi program mwaka wanne anatumia hizi program jamani kuna watu wengi ambao misha, ya, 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 sorry, so anatumia ndani ya mwaka, mwaka wa nne. yani toka ametumia ni mwaka wanne nilimhudumia 2018 mbili na kumi na nane Saizi ni mtu ambaye miaka mi, yani minne na bado iko hivyo hivyo kapungua kilo tena hizi ana kilo stini na nane kwa imepunguza kilo hamsin na mbili kupitia hizi program jamani ni kitu ambacho uh, kinawezekana ukaamua kuweza kukifanyia kazi inafanya kazi kwa watu wengi sana imefanya kazi kwa watu wengi sana huu dada south africa huyu dada anaitwa Fit Mama Rafia alikuwa na changamoto ya uzazi pia kwa products zimemsaidia na akapata watoto wake wazuri kupitia program zetu na amepungua vizuri sana. Huyu dada moja wa watu ambao nilimsaidia mtu akalipa recommendation ya huyu lakini pia kuna story ya my brother hapa na mimi sitataka nataka aongee hata dakika mbili anaitwa Dama Dastan mmoja wa watu Dama na kuadmute hapa kiongozi mmoja wa watu ambao wamefaidika sana na uzito na dama anaweza akaeleza stori yake kwa kifupi kwa dakika mbili kiongozi namna gani hizi programu zimekusaidia karibu sana, karibu sana dam dama, yes, yes, mambo vipi poa poa karibu kiongozi asantan kwanza ongereni sana kwa session na kuweza kutenga muda wenu Uh, kama alivyonitambulisha uh, menta wangu huyo namuita mentor au namuita coach wangu ni mtu ambaye ameniongoza uh, kwenye safari yangu ya kupungua uzito na mimi nikumbuka nilikuwa na kilo themanini na nane na leo nazungumza nina kilo stini na tisa nimetoa takribani kilo ishirini na mbili na kwa kupata mwongozo kutoka kwake alikuwa ni yeye pamoja na veronica walikuwa wameniambia tu uh, hivi ulivyo sio sawasawa una uwezo wa kupungua ukatumia auoni mwenzako saidi amepungua vizuri so mimi niliona tu kuwa ninene ni kitu cha kawaida na ni kitu kizuri lakini kumbe kiukweli sio sawa kwahiyo uh, niliamua kuchukua hatua na nikaanza kutumia package, na nakumbuka kabisa nilikuwa sina uwezo wa kwa sababu wakati unafanya lazima ufanye mazoezi na mazoezi unaweza ukafanya hata sehemu yako ya ndani tu pembeni ya kitanda au chumbani tu hapo au sebuleni au unazunguka uwanja kwenye nyumba yako so uh, akaniambia wewe anza kufanya mazoezi ukiwa hata huko nyumbani kanunue kamba anza kufanya mazoezi kidogo kidogo nikamwambia mimi sijui kuruka kamba hata moja akaniambia utajua tu haina shida anza taratibu basi nilikuwa sijui hata kuruka kamba moja lakini mwisho wa siku uh, nilifanya program zangu jumla uh, ya siku nilitumia kama siku 28 na, na kwa siku 28 na nilitoa takriban kilo 21 na, moja. na mpaka leo unazungumza sijaeri kurudi tena kwenye kila, zile kilo ambazo nilikuwa nazo na katika maisha yangu uh, C9 nimetumia mara mbili tu nilitumia mara ya kwanza C9A15 na mara ya pili nikatumia uh, C9 baada ya kuongezeka nilienda Dubai nikaa nimekula kula vibaya sana niliongezeka kama takriban ni kilo nne na hizo kilo nne nilivyorudi nilichukua C9 na nikazitoa ndani ya siku 3 okay kwa hiyo unaweza uh, kaona namna gani products ziko powerful sana na kitu kingine kikubwa Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uh, bidhaa zimeweza kunipa habits za moja kwa moja. Yaani leo mimi mtu aniambi chochote kuhusiana na mazoezi. Nikiamka asubuhi ikifika ule muda ambao naenda mazoezi, tayari mwili wangu unapoanza kusweti wenyewe. Lakini pia kitu kingine ulaji wa chakula. Sasa hivi yani kuna vitu vikija mezani kwangu na viangalia tu mfano, uh, wali ndo moja kitu ambacho mimi kilinifanya ninenepe vibaya sana. So uh, leo hii hata wali ukija najua kabisa basi kaposhe ni kawali vile vijiko labda vinne lakini mboga mboga ndio ziwe nyingi hizi habits nimezipata kwa sababu nimekuwa karibu na kiongozi wangu ambaye ndo och wangu mdaota anavokula naona vyakula vyake naona so na mimi mwisho wasiku imegeuka kwangu kuwa kama tabia lakini pia faida nyingine tunasema faida sio tu kupungua uzito lakini pia kwenye mfumo mzima wa tendo kama mwanaume Uh, au okay, kiangalia mtu kionamo mafuta mengi kiokuu performance inakuwa iko chini na inakuwa pua kabisa lakini mara baada ya kuwa uh, mtu umetoa hizo kegiz mafuta yametoka si mchezo siwezi kuelezea sana lakini ninachoelewa ni ni burudani kulikweli kwa hiyo mimi kama ni mtu ambaye hujai ku experience unaweza ukachukua C9 ukasafisha mwili haijalishi wewe ni una uzito mkubwa au una uzito mkubwa cha muhimu ni kusafisha uh, mwili wako ili uweze mzunguko wa damu kuwa sawa sawa lakini pia upate na zile tabia nzuri za kujua namna ya kuishi. Kwa hiyo mimi moja ya kitu ambacho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni hicho lakini kutengeneza hela pia kwa sababu nimesaidia watu wengi mno kwenye kuwaongoza na hii yote ni kwa sababu pia uh, nilikuwa mwanafunzi msikivu. Kwa hiyo mpaka leo nawashukuru sana leaders wote ambao mmenichangia especially Said na Veronica na leo hii mimi kwangu imebakia historia. Asanteni sana kwa nafasi hii Said. Uh, Nikushukuru sana kiongozi wangu ongera sana dama Dustin, na jamani yani dama anaishi anachokiongea na hadi mi mwalimu huwa anateleza ananirudisha kwenye mstari uh, ni kama <coughs> hata leo mi sijaingia mazoezi nikasema nikimaliza hii session, nitaenda gym. na mi kiukweli mazoezi wanafanya muda wowote sio lazima niifanye asubuhi mi muda wowote nikiamua mchana muda wowote naenda nikiamua jioni ili mradi kabla hujalala umefanya mazoezi. So asante sana dama na ongera sana naendelea kugusa maisha ya watu wengine. Okay. So uh, jambo lingine ambalo nilitaka nizungumzie ni kwamba leo uta, utagusa maisha ya watu wengine. Unaweza kuwa balozi mwingine kubadilisha maisha ya watu wengine. Kuna udada anaitwa Amina amepungua vizuri sana baada kumaliza uzazi amefanya matokeo mazuri amepata matokeo mazuri jamani kuna huyu anaitwa anaitwa maula nilikutana naye yuko tanga ya, na nikamsaidia amepunguza kilo kumi na saba pointi, uh, moja. Vumona, na basketball. Lakini basket yuko moja timu ya taifa anacheza Tanga lakini imagine anacheza ya lakini alikuwa na uzito mkubwa nando aafaya mazoezi unakula na upungui naupungui sababu ujasaidia mwili wako kwenye kupungua turudie narudia tena usipo ishu siokula ishu sio mazoezi je umesaidia umesafisha mmeng'enyo wako wa chakula mwili wako uweze kufanya kazi vizuri usipofanya hivo kupungua kwako kwa wye inakuwa ni ndoto unaweza ukapungua baada ya mda fulani unarudisha kilo zile ambazo ulikuwa nazo kwahiyo maula ameweza kupata matokeo mazuri kuna dada mwingine anaitwa anaitwa naomi i don't think kama tuko naye hapa naomi Uh, lakini naomi ni mmoja wa watu ambao pia wamepata matokeo mazuri nilikutana naye elfu mbili kumi na tisa mombasa kenya na leo ni mtu ambaye yuko tofauti kabisa hii ni siku ya kwanza ambapo ameenda kuchukua programu zake na hapa anaonekana ameshatoa kuna huu dada uh, uh, no, no, Raula. raula pia ni mmoja wa dada ambao wamepungua baada ya kujifungua akawa na kilo nyingi sana saizi ana kilo nzuri na alikuwa aliongezeka ali mpaka akafika sabini na sita na sasa anavyoonekana ameshatoa yuko kwenye 60s, kwa ameshatoa kilo nyingi sana jamani hizi pg zinafanya kazi kwa watu wengi this is me mi nikiwa na kilo mkubwa sana sanan kana hapo nilisema na kilo karibia mia nikafanya ya kwanza nikapunguza kilo sita. A, ya C9 yakasafisha mwili na kupunguza kilo sita. Then F15 nikapunguza kilo kumi na mbili jumla nika, kilo iokumi na nane nafanya mazoezi nyumbani kwangu tu na nimepata matokeo mazuri nime, nimeweza kuweza kutengeneza mwili wangu vizuri kabisa na ukivaa chochote kinaweza kikakaa kwa sababu tu umeweza kuweka mwili wako vizuri sana Guys, niwambie tu leo unaweza ukafurahia maisha yako kama utajali afya yako dama dama anaweza kavaa hata kanzu kwa sababu amesafisha mwili na amepunguza uzito niwambie tu jamani afya ni gharama na afya yako uh, inahitaji wewe uweze kuigaramikia usipogaramikia saizi wakati unatembea utaigaramikia ukiwa umelala kitandani na maana ipi na maana kwamba kwa mfano kama saizi unabidi uende mazoezi uangalie nini unakula hizo ndo gharama zenyewe baadaye labda utumie supplement. ndo gharama zenyewe ukizikataa kuna siku ukiwa umelala kitandani au dokta anakuita akakwambia bwana ili uweze kuwa sawa punguza uzito gharama iko pale pale hizi tuna ndugu na jamaa ambao wana sukari tuna ndugu na jamaa ambao wana pressure, tuna ndugu na jamaa ambao wameambiwa wapungue uzito gharama lazima uilipie wewe kama binadamu lazima ujijali na huu ndo wakati wako sasa wakujijali unaweza ukaamua tuna namna mbili ambazo zina namna tatu ambazo unaweza kupata hizi programu zetu namna ya kwanza unaweza ukalejista. eh ukirejista kama mteja wetu unaweza kupata discount ya asilimia tano ambayo C9 utainunua kwa laki tatu na tatu au unaweza ukarejista ukainunua kwa discount ya asilimia thelathini kwa kuwa assistant supervisor kwenye kwenye biashara yetu utanunua kama laki mbili na hamsina mbili amsina, uh, amsina tatu pia au unaweza ukaamua tu kuwa mteja ukanunua C9 yetu kwa laki tatu na mbili hapo so wewe amua we unataka ku, kupata discount asilimia tano au unataka discount asilimia thelathini au unataka kununua tu lakitatu na elfu mbili karibu sana muone yoyote aliyokualika hapa anaweza akakuambia na mtu unapata advantage ukinunua kwa discount hiyo inamaana baadaye unaweza uka, ukapata mtu akataka kupungua unaweza ukatengeneza kipato kama dama anavyosema yeye amepata pesa kwa maana amesaidia watu wengine pia ukiziuza hizi unapata hela kuna mfumo bhind ya hapo kwahiyo na mtu ambaye amekualika uh, muulize maswali kama utaishia kuwa mteja sawa ukitaka kuwa ya sisi kuwasaidia watu wengine uh, wapate wa afya njema basi utatengeneza kipato kizuri sana so jamani mi niwashukuru ni sana kwa kunisikiliza hope tutaenda kuzingatia yale mambo ma, mambo ya ya, ya tabia za kiafya nimesema afya lazima uwe na uangalie chakula afya lazima pia ufanye mazoezi na uwe na tabia ya kufanya ya afya yako lakini pia ndani kuna vitu vinne vya msingi Mazo, kulala wala upate masaa saba mpaka nane lakini pia wala ufanye mazoezi mara tatu mpaka mara nne kwa wiki lakini pia lazima pia unywe maji walau glasi nane au lita mbili kwa siku na pia uzingatie ulaji wako chakula chako lazima kiwe balance diet nusu ya chakula kiwe mboga mboga na matunda lazima uwe na protein kidogo lazima uwe na wanga kidogo lakini usisahau kufeed your metabolism kusafisha mwili wako ambacho ndo sisi tunaongelea hapa kusafisha mwili wako watu wanatumia C9 hata kama sio wanene ndio maana inaitwa clean 9 kusafisha mwili wako watu wanasafisha walau mara mbili au mara moja kwa mwaka mi na daktari ambayo aga anatumia sinani januari na anatumia mwezi wa sita kila mwaka kwa ajili ya kusafisha mwili wake ni daktari hapo uh, yuko mloganzira saizi alikuwa mwimbili so kusafisha mwili ndio kitu ambacho kitakuepusha na magonjwa mengi na utakuwa umejali afya yako kwa, kwa ukubwa zaidi ni washukuru sana sana sana, sana na mwenyezi mungu awabariki niwatakie mchana mwema ni tumetumia saa tumetumia lisali moja na just few, few minutes sawa so tunaweza tukarudi makazini lakini kama ni mgeni mcheki mtu wako aliyokualika hapa uweze kupata pakeji yako asanteni sana